ndio. Na sisi pia tutawafinya. Ama vipi? Tutawafinya. Very good. Busy bee. Protest ilikuwa peaceful.
Tulisema France. Tulisema France. Nakayo shuka. Tulisema France. Tulisema no. Oh, oh, tulisema France and no stones. Sivyo? Sivyo? Kwa hivyo hata leo wasee wa Film Free kutoa simu kusikwe na msee anapona mwenzake, sivyo? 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 Si tumesema ni peaceful. Tumesema ni peaceful. Sasa tunawakumbusha choo ziko inside. Kwa wale wataka kutumia choo, kuna wale wanauza chakula hapa, kuna mwenye anachora matisho. Umetekio mkono ya courage. Umetekio mkono ya courage. Anachora hapo free. Ukitaka uso ya Rex, ukitaka kufanya protest, ukitaka kuandika saba saba. Hapo hapo. Na kuna bouncing castles za watu hii. Salamu, are you ready? Wangapi wanachua saba saba ni kwa sababu gani? Wangapi wanachua saba saba ni toka wapi? Saba saba imeanza which year? Imeanza which year? Saba saba imeanza 1990. Hey, the pressure decreases or increases? The pressure decreases or increases? Increases. The pressure decreases or increases? Mimi nasikia tu mnasema increases hapo. Nani wa I think? Thank you.